nimekuja hapa kwa mambo mengi. Nimekuja kuambia asante mzee kwa kusimamia nchi, kwa yale yote ambayo mmefanya mzee. Niko so grateful for Gen Z. Niko so grateful for all the Kenyans and the Tanzanians who support us. Kwa sababu tuko kwa social. So before we see it, nataka kusema hilo mara ya mwisho, tutadamania serikali mbaya. Hataki ukuzi. Na mimi vote kwa kuona change. Na kila mtu hapa saa hii ndio serikali. Kwa hiyo unajua change ni sisi. Barua toka jara mokila kunyata. Wanauliza kama Kenya tuko sawa. Nikawajibu Kenya tuko na disaster. Watoto wetu wanazidi kuzikana. Tato mboya ameshika tama. Alituacha kama angali kijana. Je, angekuwa mambo yangekuwa sawa. Ndivyo walivyo panga maulana. Deni mulizo wacha bado tunalipa. Na tumekopa zingine China. Tukachenga reli pia barabara. Zilizo baki watu wakasanya. So tujiangalie. Tuko papa ele kuliko jana. Sikio la kufahani sikitawa. Tuko kwa Twitter tunajibizana. Tujiangalie. Tujiangalie. Tuko pabaya leo kuliko chana. Tusipo ziba ufa tutajenga kuta. Tusake zetu tungali vijana. Eskiza, Eva umini kwa matrina pasi kwa bima. Kushoto fungu la kumi sadaka kulia. Doma ana mbele ya kanisa mweshimiwa. Anakula sakramenti kabla ya raia. Siku za mwisho zimesha wabia. Na revelation inatuambia. Akina Ruto wanachoma picha. Sikuwa na Ruto mekusewa kujia balie. Tukepa baya leo kuliko jana. Sikio la kufahani sikitawa. Tuko kwa Twitter tunajibizana. Tujiangalie. Tuko babaya leo kuliko jana. Tusipo ziba ufa tutajenga kuta. Tusake ganji zibado vijana. Ati? Tuko na mpia. Nikisema saba, unasema saba. Saba, saba. Tukisema saba, unasema saba. Saba, saba. Huko nyuma bana, kwani hamko na sisi? Hamko na sisi bana. Mko na sisi? Haya, wacha niwasikie. Tukisema saba, unasema saba. Saba.